Sasa hivi ukiwa rais wa Kenya utafanyia wa Kenya nini? Mimi nilikuwa president wa Kenya sasa hivi. Yes. Kitu naweza fanya ya kwanza. Yes. Watu wenye wamepata D na E continue. Watafanya kwa ofisi za serikali kubwa kubwa, ila watu wamepata A watachoma smoki kwa barabara. Sasa unadai kusema mimi nikisoma kwa bidii nipate alama ya A, nitaenda kusoma smoki kwa barabara na mtora na mahindi. Number 2. Topic ya reproduction, itakuwa na practical yake. What? Kama vile chemistry na physics inakuanga na practical, topic ya reproduction pia itakuwa na practical. Number 3. Boarding school yote itakuwa mix. Okay. Hii mambo yenye wasichana wanalala kwa domu yao, wavulana pia wanalala kwa domu yao, haitakuwa. Eh? Wasichana na wavulana watalala kwa domu moja. Continue. Ndio tulete ile kitu inaitwa unity. Nikimalizia, watu wa health, nataka venye mnapatianga wasichana always, wavulana pia mtakuwa mnapatia CD box 2 per student.